Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Hisia mbalimbali zimeibuka miongoni mwa jamii kubwa ya Watanzania lakini pia nje ya Tanzania kufuatia kuoneshwa au kwa kuoneshwa kwa video ambayo ikimuonesha mwanafunzi ambaye ni raia wa Kitanzania Joshua Mollel aliyeuawa na kundi la Hamas jinsi alivyouawa kikatili muda mfupi tu baada ya kijana huyo kutekwa. Joshua Mollel ambaye ni kijana wa Kitanzania, mwezi Oktoba familia ya Joshua Mollel ilitoa taarifa ya kutopatikana kwa kijana wao Joshua Mollel ambaye alisafiri kwenda Israel tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023 kuendeleza ndoto yake ya kujifunza kilimo katika chuo cha IBIM. Mwanafunzi huyo alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine na alienda Israel kama sehemu ya ziara ya mafunzo. Chuo cha IBM kipo mpakani na Gaza. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ilipotokea shambulio la kwanza la Hamas, Joshua hakupatikana tena kwenye simu wala kwa njia yoyote ile. Jitihada za familia kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Israel za kumtafuta hazikuzaa matunda. Hatimaye juzi waziri wa mambo ya nje ya Tanzania Mheshimiwa January Makamba alitoa taarifa kwamba kundi la Hamas lilimuua Joshua mapema baada ya kumkamata. Hatimaye jana Jumapili ya Disemba 17 ya mwaka huu wa 2023 serikali ya Israel imetoa video ambayo inaonyesha Joshua alivyokamatwa na kuuawa na kundi la Hamas. Picha za tukio hilo zinaogofya na hatutaweza kuziweka hapa video hiyo, lakini ni tukio ambalo limewasikitisha wengi ambao limeibua hisia miongoni mwa jamii kubwa ya Watanzania. Na hii itakumbukwa kwamba huyu atakuwa ni mwanafunzi au ni raia wa pili wa Kitanzania kwa kuuawa baada ya yule wa kwanza ambaye maiti yake ilirejeshwa nchini Tanzania, yule Clement. Joshua Mollel alikuwa amekaa Israel kwa mwezi mmoja tu kwa mara yake ya kwanza safari ya nje ya Tanzania.